Wizara inapenda kuwataarifu umma na wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba ziara ya kitaifa ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, iliyopangwa kufanyika hapa Havana nchini Cuba kati ya tarehe 6 hadi tarehe 8 Novemba 2024 imeahirishwa rasmi hivi sasa. Ziara hiyo imeahirishwa kutokana na taarifa ya awali ya kuchafuka kwa hali ya hewa na dhoruba inayoitwa Rafael kupiga katika visiwa vya Cuba na katika mji wa Havana, ambayo ilipelekea viwanja vya ndege vyote vilikuwa kwa nchini Cuba kufungwa, ikiwa pamoja na kiwanja cha ndege cha Jose Marti ambacho ndio kiwanja kikuu kwa hapa mji mkuu wa Cuba, Havana, kufungwa kwa saa zaidi ya 48. Napenda kuwataarifu umma kwamba hivi sasa kimbunga kimeshapita na shughuli zimeanza kurudi katika hali yake ya kawaida. Kwa muktadha huo, safari ya kitaifa ya Mheshimiwa Rais nchini Cuba itafanyika tarehe za usoni, ambapo itatolewa taarifa maalum ya kufanyika safari hiyo. Lakini kwa upande wa tamasha na kongamano la kimataifa la lugha ya Kiswahili duniani, shughuli zote Mheshimiwa Rais ameagiza ziendelee kama kawaida na zitaongozwa na mawaziri walioko hapa tukiongoza sisi, mimi mwenyewe Wizara ya Mambo ya Nje kama waziri, lakini tutakuwa pia na Mheshimiwa Waziri Ndumbaro, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambaye ndiye atakuwa msimamizi mkuu wa kongamano hilo. Lakini pia tuna mawaziri wa afya kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jenista Mhagama, pamoja na Mheshimiwa Nasoro Mazurui, waziri wa afya Zanzibar, na waheshimiwa wengine kadhaa ambao wameshafika, pia tukiwa na Mheshimiwa Tabia Mwita, waziri wa sanaa, utamaduni na michezo kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Taarifa za ziada tutaendelea kuwaletea, na tarehe ya kuanza kongamano sasa itakuwa ni kesho tarehe 8 mwezi wa Novemba 2024. Naomba kuwasilisha. Asanteni sana.